Arang arai. Eh eh. Era zuba boge. Hey. Inufunza it is called inaitwa eh? Ndo zuba boge ni ni inamaanisha aje? Yaani unasalimia watu wengi. Ndo zuba boge. Pisha. Eh? Oh, nataka kujinja umba tukule. Eh? Waje kwani wewe ni mjaina? Sema, sema chincha. Hinyo hinyo hinyo. Koko, takwanya. You know when you come to Masai land, then you meet a grandmother. You say to her, takwanya. She says, Igo. Sindio? Igo, eh? That is greetings, eh? Supai. Supai. Takwanya. Supai. Oh. Kino? Kinoma. Kino? Kinoma. Kinoma. Supai. Yeah. Tumbo mesha sawa. Eh? Tumbo iko kieneno hapa. Iko kieneno hapa, au sio? Sema. Wewe vipi? Unaitwa nani? Kinoma. Kinoma? Unaenda kwa shuleni? Uko form? Uko class? Unaitwa Selina. Selina. Selina ni msichana, si ndio? Selina, Selina, what when is you lenny? Selina, Selina, when I'm not a shulen, you're right. Hey, hello, ah, Castana, when I'm not a shulen, I agree. Who does a long happy? You're a ticket there. Hey, take it in a man is a ninny. Shule anakuwa shini kabisa. You know in Tanzania.